Na hakuna mtu ambaye anakuaibika kutahayarika, si ndio? Yes. We have to stand strong in the Lord. Tuwe mara macho na tuwe na ujasiri katika yeye. Kila ambacho inaweza katuzuia hiyo dhambi. Ndio maana Yesu anataka atufundishe. Atujulishe njia zake na atufundishe mapito yake. Mimi naweza nikapitia. Naweza nikapitia kama Kristo. Yesu hapo promise kwamba utakuwa utapendwa. Mahali pote ambapo utaenda utakaribishwa. Watu wake. So kama watu wake wanaweza walimwacha. Sembuse na sasa huku nje sasa ni walimwacha zaidi mafarisayo, mafarisayo. Na waandishi au wanafiki. Wanaswe. Yeah. Dhambi naweza tunganisha na yeye. Iko na uwezo kama mtu deal na naye. Iko na uwezo. Mtu ambaye anaibika ni yule ambaye anatoka mbele za nani? Za Yesu. Mbona tusingangane? Mbona tusiweke mikakati? Mbona tusiweke chukua za kuachana na dhambi? Mbona katika vitu vita vyote katika vita vyote tuseme for example za hizo hizo mikakati, mbona jeshi ambaye ashawajaribu na komanda tuende vitani. Anatolewa mbali hata anafikiria afikiri wani. Sindio? Tukua ndani ya jela kwanza ni first place. Jama pa Kenya nusoma kwa history, sindio? Jeli kupindua. Au uwezi, au uwezi lusoko yu jeshi. Utakataliwa mbali. Kiongwa, sinika mshirika mbali. Ama maisha gerezani. Ile yunaita maximum prison. Sinika? Ile kuna ulinzi. Kali. Uwezi na wako, uwezi kani. Uwezi na wako, uwezi kani. Uwezi na wako. Panyaswe. So kila ambacho kitatenganisha na jeshi ni dhambi zangu. Kile kinaweza tenganisha na nyinyi ni dhambi. Kile kinaweza tenganisha wewe na nyinyi. Sio haki na kweli. Haki na kweli tabeta pamoja. Fight December. Bwana Yesu. Maana wewe utasema ni battalion. Wenye walikuwa wanajua Yesu. Battalion. Unajua battalion ni yeye anaenda kwa group. Si ndio? Kupigana vita au achani kama ni combat. So sisi pia ni batali ni watu ile 11 tukisaidiwa na wawili huko yuji. Sindio? Then in one way. Na hiyo one way wacha dhambi. Maana dhambi tule ndani katikati. Sisi kwisha. Kwisha. Maana Yesu akasema vizuri, kingdom divided is a kingdom defeated. Sindio? Wakati leo hapa ambaye kwamba huyu mkuu wa mapepo sisi Beelzebul sio? Sema na kwaje kingdom ambaye tofautisha na naweza kashinda kitu kwa hivi. The same one with the light of Angelo. Friend. Kila ambacho kinaweza kututenganisha. Dhambi. Kila ambacho kinaweza kuwa mimi sasa individually, wewe individually, kibinafsi that is. Dhambi. Sasa mimi nikishatoka kwa Yesu. Ama
Rachel ametoka. Gab ametoka kwa Yesu. Mama Stacy ametoka kwa Yesu. Umetoka kwa Yesu. Kwa sawa. It is defeated already. One of the first thing, ne? Worries. Zed, oh. Na unaanza kujihurumia. Sasa mfanye nini hiyo? Mbona natoka? Mbona naenda? Mbona tutatafuta pamoja Yesu? Do you think Satan has to mean you? Koroga wewe. Anaitumia kukoroga. Hata kuja sasa hiyo, kuja kwa mbele. Baadaye timu yote. So in as much as not una fight individual battles, ama vita za nafsi. Pia tuangalie hiyo vita ya kibinafsi inasaidia sana the team. Sasa mimi nikifight nishinde, wewe ukifight ushinde, wewe mwingine na wewe mwingine, wewe team inashinda. Ndio maana Yesu atujulishe njia zake na atufundishe mapito yake. Ndio tusiweze kutoka miguuni pake. Maana miguuni pake ndio kuna ukombozi wetu. Hakuna kwingine. Ndio kushinda hiyo vita ambayo ina kusumbua wewe na kibinafsi. Enda. Sasa ya zake akutukishe. Kwa hiyo kwamba utakwacha udhalimu juu adui atakuja kugonga, so kutafamilia. Joza au bado kufundisha cha kufanya Bwana Yesu. Hivyo ndivyo sisi tulivyo Kristo. So tiliwa moyo kwamba you have a helper. Ukiweka hizo juhudi zako, sio tu nikae tu atini niko na msaidizi atanisaidia. Hapana. Niweke mikakati zangu nipate kujua waya kanisa nikichai kundua 2, 3, 4, 5 katika hizo futu 1. Yesu ya nataka kutaka nifanye hivi, nataka kuanza kusamehe watu, nataka kuwa na msamaha mwingi, kuwa na msamaha mwingi, si ndio? Hivyo ndio sana kuwa helper, a real helper. Sio niko na ubaya itaenda tu. Maana this is a force. Tuna niambia kuna mkono nyuma yake, si ndio? Nasukuma hiyo. Nasukuma. Mfano mmoja aliniambia kuna inakuja na force. Wewe mwenyewe hujafanya kitu kibaya, lakini kuna msukumo wa aina yake. Would you do that situation? When is it? So you must call your helper. Kuja kusaidia. Maana the first good thing ni kwamba realize kwamba hii kitu pana ndio imekuja. Na vile nakuja si kawaida. Kwa Yesu. Nakusaidia. Usianze kujihurumia. Sema sasa nani anataka, hakuna mwenye anasaidia. Hakuna mwenye ana. So hizo tena. Kuna yeye alikuwa. Bwana Yesu. You can share with somebody. Bwana Yesu. I love wants to share. Yesu anakuta. The person you share with another kusaidia. Yesu anaweza kusaidia through that person. Today, 13, you know, Proverbs, it's feature. When I say, okay, feature out, utafanikiwa, katika kushinda. Sitafanikiwa katika kushinda, paka ni mshinda. When I say, when we are each other's keepers, you know, Ella, lebewa, Tony, hapa tufanya. Yeah.
what Jesus wants to do. Ataki tuaibike. Ataki tuaibike. Ataki tuaibike. Maana sisi sio miongoni mwa wale ambao watadao uhai, uhaini. Bwana asiwe. Na uhaini unapokuja ni mimi na wewe tushinde. Maana ndio ni kana na nayo maana sitaki kutoka sitaki kuomba sitaki kwa prudent nikishakuwa prudent unajua sasa hiyo mvue na alipeleka juu hiyo kitu peleka bali nataka hiyo inasitaki call your helper maana usipuuze sababu dhambi iko sikai na niambiwa aje itakuja. Itakuja. Umanako mahali kani alenda kuitafuta? Itakuja. Nakambiwa ndiyo hiyo. Yusika kwa mlango. Mlango mwa moyo wako. Fika. Ina kutabani. Tari nataka kukua. Kwa mbuki. Itake kukukwe. Ikuweke inaizulesho na watu wengine. Itake kutenganisho na watu wengine. Mandi kupate kologi sasa vizuri. Usikubali. Mungu akamwambia kwamba na inakupasa. Fanya nini? Angeambia Mungu, na sasa naweza nikaishinda aje? Unajua Mungu angemsaidia. Vizuri sana. Lakini the worst thing kwamba alikuwa ameshaweka ndani ya moyo wake kwamba hiki kwenda kinapendwa sana. Mbona sana baby nikubali. Sasa hakuwa nafasi ya kumwambia Mungu nisaidie nishinde. Mungu akaona okay, mimi bora nimekuambia sasa we do the next step. The next step ya kushinda. Toa ubaya wako, ridhika na kila na kila. Na kwanza alitaka kumwambia kwamba anataka kumwambia aje? Kwamba chapter 4 wa mwanzo verse 7 inasema kama ukitenda vyema utapata kibali. Mungu alimuuliza Kaini hivyo, kama ukitenda vyema vile ndugu yako anafanya, je, ataweza kupata kibali? Yeah. Ukitenda vyema, ukijiepusha na uhaini, utapata kibali mbele zako. Utapata. Nikitenga na ubaya, je, sitapata kibali mbele zako? Maana abe anataka nipende the best nishinde ndugu yangu, si ndio? Yeye atoko moyo wake bila kushindana. Anasema, akamtolea Mungu the best. The best. Ikampendeza Mungu, aya, imetolewa kwa moyo hii, itaikubali. Akaikubali. Mungu naye anasema kuzimba ambaye ndio utampelekea. Mungu akaangalia moyo hizi milioni mbili, akaona kuna moja ambaye kitenda vyema. Sitapata kibali kwake. Na hili kile kitenda kitana vibaya, je, hautapata? Si ndio? Ni kujitolea kwa kutaka kuacha ubaya. Na Mungu aone hiyo. Umesema hiyo ubaya niko nayo na watu. Nataka niondoke. Sitaki. Na umeanisha kwa moyo wako. Yeye kila mwanja nataka ni mimi nijue nimetenda dhambi. Mimi nijue hichi ambacho ninafanya ni dhambi. Mbele za nani? Za Mungu. Si.
sio mwanadamu. Nikishajua hivi na nimwambie kwamba nisaidie, naomba nifundishe njia zako. Sasa nifundisha jinsi ya kutaka. Alipitia steps mpito yake ya kuo na kuiacha. Bila mtu kama Maana kama sisi tulio toka kule nasema kwamba unaacha dhambi sasa na zingine sasa hizi ambazo zinakuja nafaa tunaziacha. Twende kwa Wakorintho. Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili mlango wa kumi. Tutaanzia nasema maana ingawa tunaenda katika mwili hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana maana silaha za vita zetu si za mwili bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Wakati napo tutendea wema kwamba hiki kitu staki umeweza kuingia katika territory ya adui. Bwana asifiwe. Nataka kuangusha kwa kuondoke. Hata kama naenda katika mwili, sisi ni binadamu. Mawazo machafu ndani mwangu umeanza kuingia katika roho. Maana hizo ni vita huwezi pigana kimwili. Sawa? Hizo ni vita unapigana kiroho. Na ukishajiambia hivyo, hiyo ni nguvu naitisha kwamba unataka kushinda hizi vitu, unataka kuangusha hiyo ngome ambayo haitaki kuongea ndani ya maisha yako. Baada ya somo, unatangaza vita. Hizo ndio vita zetu. Vita zetu. Maana hataki kuanguka. Wewe unataka kuanguka, mimi sitaki kuanguka. Maana hiyo, maana silaha za vita vyetu si za mwili bali zina uwezo katika Mungu hata kwa kuta ngome. Stronghold. Mahali ambapo majeshi wanakaa, wanajua na kwamba juu sio kama siku hizi bado ipo hivyo. Kwa hivyo nasema, tukiangusha mawazo ya kila kitu kilichoinuka. Easy 41. Tukiangusha kila kitu kilichoinuka. Easy. Kwa zinataka kuinuka ndani ya maisha. Bwana Yesu. So na mwanzo nimeambia ni vita, si ndio? Ambapo tumekuwa tukiambia kwa the last 3 Sunday
uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo ya kila kitu kinachoinuka. Mawazo machafu yanainuka ndani mwako, anza kuwaza bila utaikuta kabisa. Wanasura. Kiburi kinaanza, anza njia za mwika. Hiyo Mungu tayari kuangusha ngome. Maana hiyo ni ngome ya mtu. Kilicho inuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Because tunaambia kwamba for example usizini, si ndio? Kitu inakuja kwambia zini. Hiyo ni kitu iko kinyume na elimu ya Mungu. Hiyo kinyume na mapenzi ya Mungu. Hiyo ni kitu siwezi sifai kuruhusu ndani ya chama. Ndani ya salvation yangu. Maana everything against elimu ya Mungu inakwambia nifanye hizi. Kuna kiburi, usimsikize. Yeah. Sikizia tu sikia kawaida. Hiyo ni kitu iko nyuma kinyume cha elimu ya Mungu. Elimu ya Mungu ni usizini, usiibe, usiue, usiwe mgaidi. So, usiwe na mawazo machafu, usiwe mwasherati, adui anakuja ni fanya. Hizo ndio ngome zinainuka ndani ya maisha yetu. Kwa kuzitambua na kuangusha. Maana usipoziangusha, shida. Kuna mwalimu na punishment na sema takupea kazi ya suluhu. Kile nilikuwa nashindoga suluhu ni nini? Kazi ya suluhu. Patia hall from command from forward. Sema hiyo ndio kazi ya suluhu. So pia ni kirosi zinuke. Nitafanya kazi ya suluhu. Kazi ya ku ukigeuka huko, maana kama Paulo anasema kwamba sio mimi tena naishi bali Yesu aishi ndani yangu. Tafadhali pia kama sina Yesu aishi ndani yangu, mimi niko naye ambaye anaishi. Ndio kwa Romans 7 sema kwamba baina onyeshana through actions zangu. Kama ni dhambi na kanda ni mwangu, angalia moyo wangu. Angalia moyo wangu. Utapata kwamba kama ni dhambi na kaa, utapata moyo wangu ni mchafu, ni mchafu na this. Bwana Yesu. Kama ni dhambi nafanya nini? Na tuliambiwa vizuri dhambi ni nini? Ambaye na kanda ni mdhani wa mtu nini? Ni shetani mwenyewe. Shetani chua kuna throne ndani ya mwesh ndani ya ndani ya sema shona kwa sababu kuna sin kuna cha kusema wewe na kwa kino wewe umeacha kufanya na wewe sasa ni mwana wako utatupa jela. Hiyo hizo nyakati kama ilivyokuwa bado kuna king, sio wewe na kwa king umwambie cha kufanya na kuna advisors baraza lake kitakufikia ni
kumtafuta mmoja wale wale walinde baraza. Mwambie kwa njia yako yeye. Lakini wewe kama si advisor ruhusa. Unaruhusiwa tu kama na kupelekeza wa. Endapo piga tu hapo chini. Ambia mshi milele. Ubarikiwe sana wewe na nyumba yako yote. Labda mwache matoke hapo. Wanaweza sio. Choko kimruhusu. Utafanya kila mmoja amesema. Sema. Yesu the same. Naishi kwa mapenzi yake, si ndio? Atuishi sisi tunaishi kwa Yesu. Yesu anatufanya. Na tufanye mapenzi yake kwa 15. Yeye anakuambia, "Wewe umekosea." Samehe. Unajua au otherwise ni kumsamehe. Kumsamehe tu. Hakuna kingine. Maana nilishatoka kuishi hizi nilibazana nazo sasa Yesu anaishi na sikikuja na kuingia Yesu hapa anasema wewe ndio kuja tena kuingia na mimi niko hapa ndani atukaingi wawili tukaingi watatu toa naona guys ni naachilia so napo tulipopepa hapa tukiangusha mawazo ya kila kitu kilichoinuka kijinuaje juu ya elimu ya Mungu na kiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Fikra zako zinamtii Kristo? Fikra zako zinamtii Kristo ama ile ya Romans 2:28 kwamba umeachiwa mawazo yako ya kutawale ufanye vitu ambazo zisizofaa. Je, fikira zako umezikia Yesu Kristo atawale? Ile mtu anabanga tawala maisha ya Bwana tawala. Fikira zako. Kama bado zote sasa it is time for revenge. You know when the error tunarudika kufanya nilifanya uasherati na ujasiri, sasa ni wakati wa kujilinda na ujasiri, sio nilifanya uzinzi for example na ujasiri hiyo wakati sasa nao nimetoka kule nimekuja katika nyumba ya Mungu that is through my heart yana kidani wangu nifanye kwa kitu yote kuliko ile namba nilikuwa nayo wapi. Nilikuwa na ubaya hizo nyakati. Now it is time for revenge. Hiyo muda nilipoteza kwa ubaya. Bwana tulipokuwa kule tulifanya na bidii. Si ndio? Zaidi. Sasa hapa ni bidii sana. Ndio nikupatiliza kisasi. Kisasi ni revenge. The time nilikuwa natusingi watu. Ndio. Sasa this time kutotusi watu na nikukebea kila mtu ambaye ambaye anafungua kinywa chake atutusi. Kebea na kurekebisha hapo hata hapo na hapo. Na kufanya vizuri watu sisi tutarusiwa Mungu tutaji kwa Mungu tena hata hata nayo. Wacha kutukizo. What is this? Hiyo dhambi iko chukizo. Kaja kama utaweka iko chukizo mbele zako. Lazima kuna kitu unaweza kufanya. Ichukie. Ichukie. Bila wakati ambao tunatoka tumeogoka tukwenda chukia kama hizo matendo mema. Sasa it is time to revenge. Kuwa na kisasi nayo. Kuwa na kisasi nayo. Mwagie. Asante.
ukwenda kisasa na nipate kutimiza maasi yote kutii kwenu kutakapo wakati tutakapotii kumkubali Yesu Kristo. Hizi vitu zote zitaenda zote, tutabaki huru. Yesu anataka hiyo. Na kila mahali ambapo sisi wa Kristo tunapo wateule. Chochote ambacho tunafanya ni cha kumfurahisha nani? Yesu Kristo. Chochote ambacho tunafanya katika mawazo yetu, katika maneno yetu, katika maongezi, katika kutembea, katika mavazi, katika dini, yani kila kitu, kusudi lake kufurahisha au kumhuzunisha. Bwana Yesu. Na tukiacha hivi, anafurahi. Anafurahi. Furaha yake timilifu. Furaha yake kamili. Tukiacha dhambi. Mtu tu. Dhambi tu. Inaweza kutenganisha na yeye. Ambarikiwe.